Hii ni Kitama Update, nami ni Jim Junior. Saif al-Islam Gaddafi, mwana wa kiongozi wa zamani wa Libya, Kanali Muammar Gaddafi, ameripotiwa kupigwa risasi na kuuawa. Kifo cha mwanasiasa huyo mwenye umri wa miaka 53 ambaye hapo awali alionekana kuwa ni mrithi wa baba yake kilithibitishwa na mkuu wa timu yake ya kisiasa siku ya Jumanne, kulingana na shirika la habari la Libya. Wakili wake aliliambia shirika hilo la habari la AFP kwamba kikosi cha makomando wanne kilifanya mauaji nyumbani kwake katika jiji la Zintan, ingawa haikuwa wazi ni nani aliyehusika na shambulio hilo. Hata hivyo, dada yake alitoa taarifa zinazokinzana na hizo, akiiambia televisheni ya Libya kwamba alifariki karibu na mpaka wa nchi hiyo na nchi ya Algeria. Saif al-Islam Gaddafi kwa muda mrefu alionekana kama ni mtu mwenye ushawishi mkubwa na anayeogopwa zaidi nchini baada ya baba yake ambaye alitawala Libya kuanzia mwaka 1969 hadi alipoondolewa madarakani na kuuawa wakati wa uasi mwaka 2011. Alizaliwa mwaka 1972 na kuchukua jukumu muhimu katika uhusiano wa Libya na nchi za Magharibi kuanzia mwaka 2000 hadi kuanguka kwa utawala wa Gaddafi. Baada ya kuondolewa kwa baba yake, Saif al-Islam Gaddafi ambaye alishtumiwa kwa kuchukua jukumu muhimu katika ukandamizaji wa kikatili wa maandamano ya kupinga serikali, alifungwa jela na wanamgambo wa pinzani katika jiji la Zintan kwa karibu miaka 6. Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ilitaka kumshtaki kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu kwa madai ya jukumu lake katika kukandamiza maandamano ya upinzani mwaka 2011. Mnamo mwaka 2015 alipewa hukumu ya kifo bila ya kuwepo mahakamani na mahakama ya Libya kwa jukumu lake katika msako huo. Gaddafi alikuwa akikana kila mara kwamba alitaka kurithi madaraka kutoka kwa baba yake, akisema hatamu za madaraka hazikuwa shamba la kurithi. Hata hivyo, mwaka 2021 alitangaza kwamba angegombea urais katika chaguzi ambazo baadaye zilihairishwa kwa muda usiojulikana. Kwa update zaidi, usikose kutufuatilia Kitama Update. We are the best media. Hakika sisi ni fahari ya Kitama.